Kuna watu ambao wanafikiria kwamba ati kwa sababu wewe umeenda ukandadia chama fulani ama umevaa jazi fulani, umetoa t-shirt ya red ya Jubilee ukavaa ya yellow ya UDA, kwamba hawa watu wa Dodoma watakuchagua. Ole wako, watu wa Dodoma wamechanuka na hawapangwingwi. Mnapangwa. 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 Watu wa Dodoma oye. Watu wa Dodoma oye. Nataka mseme kwa sauti moja kwamba sisi tunapeleka hizi wapi? Tunakuja pamoja tutengeneze trade ya Kirinyaga County. Watu wa sokoni hamtalipishwa kwa receipts za kupeleka pesa kwa akaunti ya mtu tena. Tunataka tutengeneze barabara zetu ndio kila mtu ajue Kirinyaga ina wenyewe ambao wanajipanga. Tunataka tukichagua na tutakumbuka kwamba kuna ECD na walimu wetu na shule zetu ambazo zimetatizika kutoka 2013 mpaka wa leo. Tunataka tukifungua hospitali, si sababu tunafungua tu ila tu kuna dawa. Wale vijana wetu ambao wote walipotea, ambao walipotoshwa na kufutwa kazi kwa sababu ambayo haikuwa na miguu, tuwarudishe kazini. Si ndio wanakenyana? Wana Dodoma, hiyo ni ya ukweli. Mimi ningetaka niseme na niseme kwa sauti kuu kwamba hakuna ambaye mmoja atanistop kwenda kusalimia president. Hata mimi naomba Mungu siku moja nichaguliwe nikuwe president, niishi hiyo state house. Kwa sababu mimi najua hii shida ya Wakenya ambayo inatufuata kila siku, hata mimi itafika wakati mtaniona nimetosha niwe natatua. Ama namna gani? Na mimi hata naomba leo mwambie wale watu ambao wamekuja tukine juzi kutukana mama kaunti wenu, muambie mnajua mama kaunti wenu, mama kaunti wenu ametosha na hata mnampatia kiti ya gavana kwa wakati huu. Si ndio hiyo? Mimi ningependa kwa sauti kuu niambie kama utashikana na mimi tutoe ubinafsi katika Kirinyaga County. Mtashikana na mimi? Mtashikana na mimi tutengeneze barabara zetu? Mtashikana na mimi tutengeneze uchumi wa Kirinyaga County? Mtashikana na mimi tuendelee kutengeneza idara ya ukulima katika Kirinyaga County? Mungependa mimi Wangoi Ngereshe mnichukue kama gavana wenu niwasaidie kwa ile yote ambayo yametendwa mabaya nitengeneze. Munataka kufanya hivyo?